Imba mziki mzuri naona wana wana nuna. Jamani nipeni tano, mbona mmeuchuna? Kabla hujanchukia jiulize una faida gani kwangu? Kabla haujavimba je, nitakosa nini kwako? E bana, ni Rico Singo hapa unaangalia MDTV online sauti yetu. Au sio, usikose kila kitu yako hapo, una subscribe tu hapo au vipi? Hivyo.